Kama umewahi kusikia kauli ya mpaka kieleweke, ndicho kinachoendelea kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo la usajili ya ligi kuu soka Tanzania bara ambalo linafunguliwa hii leo tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2023 mpaka Januari 15 2024 kuruhusu vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kufanya usajili wa kuboresha vikosi vyao. Simba wamerudi kwa mchezaji Victorian Adebayo, raia wa Niger, kuweza kumsajili katika dirisha hili ili kuongeza nguvu katika safu yao ya ushambuliaji. Taarifa ama tetesi za taarifa hizi zinasema kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, imerudi tena kwa mfungaji bora wa muda wote kwenye timu ya taifa ya Niger, Victorian Adebayo, kuitaka huduma yake kwenye dirisha dogo la usajili kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo ya Simba Sports Club. Ikumbukwe mnyama Simba alianza kuiwinda sahihi ya mchezaji huyu tangu mwaka 2021-22 alipotimkia RS Berkane, kisha 22-23 akamkosa tena, na ileo 23-24 katika dirisha dogo Simba wamerudi tena ulingoni kuitaka sahihi ama huduma ya mchezaji Victorian Adebayo, raia wa Niger. Kama mdau wa michezo, shabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, una nini cha kuzungumza? Karibu katika sehemu ya comment, na hii inaitwa Eze Info 255 kuelekea dirisha dogo la usajili, kila mmoja akijiimarisha kwa upande wake. Karibu.